Waziri wa utalii nchini Najib Malala amewasuta viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wanaoshinikiza usimamizi wa mbuga ya Tsavo kuwekwa chini ya kaunti hiyo badala ya serikali kuu, akisema haiwezekani. Malala amesema mchakato wa kurudisha mbuga hiyo hadi kwa serikali ya kaunti ni sharti ufuate sheria, huku akizishauri serikali za kaunti kuunda hifadhi maalum kama njia ya kuongeza mapato ya ushuru. Aidha, Malala aliangazia masuala ya fidia kwa waathiriwa wa wanyamapori, kadhalika vifo vya ndovu ambavyo husababishwa na uwindaji haramu pamoja na ukame. There are several charges, especially the issues of human rights conflict, which we as a committee we have been engaging the ministry, and gradually we are trying to assess to manage the situation. What we are saying is that we don't want so much to go on the issues of compensation. The most critical thing is to ensure that we keep woodref where they belong and humans where they belong. Benefit from it as well. So these are the engagement. We cannot give a direct benefit from Tsavo National Park to the communities. That can, it happened to be a national park, it's beyond us. So I'm ready to engage the governor. I want to give a case study of what happened in Samburu constituency. We helped the county to establish conservancies. Conservancies create jobs, but also they benefit the communities. And we are ready, and we have established almost 6 conservancies in Taita Taveta.